ya kwa Father Kanisa Katoliki Dr. Kitima. Umeongea sana na mimi ningependa kuongea jambo kidogo. Jambo ambalo nimegundua nyinyi wa Katoliki, anapotawala Muislamu mnakuwa na maneno sana. Yaani kiongozi akiwa Muislamu mnakuwa na maneno sana. Hata kipindi cha Kikwete ilikuwa kila wakati waraka wa Kanisa Katoliki. Kila wakati waraka wa Kanisa Katoliki. Kila wakati mnatoa waraka. Lakini wakati wa Mkapa, wakati wa Magufuli watu walipotea. Demokrasia haikuwepo. Wengine walipigwa risasi. Watu walinyang'anywa mali. Lakini Dr. Kitima na kanisa lako Katoliki mlikaa kimya. Wala maneno mlikuwa muongee. Amekuja Rais Samia. Rais Samia ameruhusu demokrasia. Ameruhusu mikutano ya vyama. Ameruhusu maandamano. Anawapenda watu wote na yuko tayari hata kutukanwa. Wala mama wa watu hajibu neno. Hana shida, mtukane, mseme, mfanye chochote, huyu mama hana shida. Lakini leo Dr. Kitima unazungumza kwamba Tanzania sasa hivi hakuna demokrasia. Kweli hakuna demokrasia kama kipindi cha Magufuli? Mbona kipindi cha Magufuli mlikaa kimya? Kwa hiyo nilichogundua, Kanisa Katoliki kuna maneno sana akitawala Muislamu. Akitawala Mkatoliki mwingine mwenzenu mnakaa kimya, mnafunga mdomo. Akitawala Mkatoliki tu mnafunga mdomo. Akitawala Muislamu maneno hayo. Kipindi cha Kikwete mlikuwa mnatembea na semina makanisa yote mnapitisha semina kwamba huyu mtu hafai, huyu mtu ni fisadi, huyu mtu ni hivi. Kipindi cha Kikwete mliangaika makanisa yote, na mimi mwenyewe nilihudhuria hizo semina. Ndivyo nilivyogundua kwamba kumbe hawa watu akitawala Muislamu wanapata shida, akitawala Mkatoliki mwenzao ni sawa. Mkatoliki mwenzao auwe watu sawa, aondoe demokrasia sawa, apige marufuku vyama sawa, awe dikteta ni sawa tu, hata akitoa roho za watu nusu ya Watanzania ni sawa, maadamu tu ni Mkatoliki mwenzenu. Ninaomba baba, nyinyi watu wa kanisa, wakati mwingine mambo ya siasa wekeni pembeni, endeleeni na dini zenu, kahubiri habari ya Yesu, hiyo inatosha. Hii habari ya siasa achanani nayo. Sawa. Tena hii habari ya kuibuka tu akitawala Muislamu ndio naibuka na maneno. Fungeni midomo yenu, acheni. Dr. Kitima, ninaomba nenda kaendeshe misa kanisani. Achana na habari ya demokrasia. Mimi baba yako, Clemens Mwandambo. Asante.